ikiweza kupeperushwa juu na kwenye jukwaa rasmi, picha ya Mheshimiwa Rais anayeondoka mamlakani kuweza kuondolewa, huku picha ya Rais anayeingia mamlakani kuweza kuwekwa kwenye jukwaa rasmi. Na baada ya hapo nitaomba tubaki tukua tumesimama kwa ajili ya mizinga 21 kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tutulie kwa wimbo wa taifa tafadhali. God, God, Amuna John, shoulders, arms. God, Amuna, national salute. Tutulie tafadhali, tutulie.